wake wa miaka saba Abbas Nasir, mwanafunzi katika darasa la pili katika shule hii, ametengeneza programu inayomwezesha mzazi kujua mengi kuhusiana na shule hii kutoka kwenye simu yake. This is my application that I made during the ICT bootcamp. It's all about our school, the school ICT bootcamp. ICT bootcamp, we are children are learning on how to make apps and using them. Huku Umwabiha naye akitengeneza programu inayokusaidia kujua daktari aliye karibu yako na kuweka miadi naye ili kutaka kutibiwa bila kupata usumbufu wa kutafuta hospitali ilipo. And my app is all about doctors. So it is basically like when you are stuck in any circumstances, let's say for example, somebody has got malaria and you don't know, like let's say you're new in town and you don't know any doctor where they are and all. Instead of going to ask for help, so you can just download this app and you can like find out which doctor is nearby you or where our doctor is located. So here we have the login, the actual main page whereby you can sign in or log in, or you can join from Facebook or Google. Because most of the times many of us we use Facebook and we all have like some of us have the Google accounts. Vile vile mapacha wawili Irfan Karim na Imran Karim wamekuwa gumzo la siku kwa kutengeneza programu ya elimu wanaoipigia upato kwa ikitumiwa vizuri basi wataondoa mzigo wa wanafunzi kubeba vitabu kwenda navyo shule kila siku. So basically this app is about the school itself. So like for anyone wanting to know about the school, you access the school website, you log on to the school website, and it takes a lot of time to know the information. You know? So basically the app has all the information containing that's on the website and makes it easier for anyone who wants to know more about the school, know more about the news going on in the school, viewing the pictures. So basically every contact or content on the website is basically now on an app, an easier way and a faster way. So our future plans for this app is basically to ease the lives of students. They carry a burden of textbooks and like a trillion of textbooks to school just because they do a number of subjects every day. So we are thinking of creating an app to help these students and lessen the burden for them. We are planning on creating an app in which we have the textbooks and the syllabus of what they are learning in school to be digitalized on an app. So with this, even if a student misses a lesson in school or something, there's an option of him watching a video of what was learned in that class. So that's better for that student because he doesn't miss out on what he learned in school just because he was sick. He can just cover up. Paul Akwabi, mwanzilishi wa kampuni hii ya Tech Kids Africa, anasema lengo kuu la kampuni hii ni kuwapa fursa vijana kuwa na nafasi katika teknolojia. Chenye tunafanya ni kujaribu kunacha, kuempower watoto kati kuanzia miaka 7 mpaka 18 kuweza kutumia technology kwa njia ambayo inafaa, na pia kuweza kujua technology inaweza wasaidia kuweza kutengeneza software kadhaa, kutengeneza robots na pia kubadilisha maisha yao. Kitu ambacho nafikiri inaweza ambia serikali ama na wizara ya ICT ni kwamba wanahitaji kuweka hii training ya teknolojia kwa shule zote. Kama hapa hivi unaona Jeffrey Academy, wenyewe wameona ile umuhimu wa teknoloji kwa watoto wao na wakaweza kuwezesha waweze kufunzwa. So naimiza serikali iweze kuifanya ikue baadhi ya vitu ambazo watoto wanasoma kama wako shuleni, ikue part of the curriculum, na itafanya nchi yetu iende mbali sana. Na unapata siku za usoni, the future ni digital economy. Tutakuwa na kazi mingi sana zenye zinahitaji teknolojia kushinda zenye zinahitaji mtu kutumia mkono yake tu. Licha ya umri wao mdogo huu, wameonyesha kuwa wako tayari kuingia katika soko la kimataifa, haswa katika masuala mazima ya utandawazi. Ndoposa basi shule yao ikawekea mahali maalum na kuhakikisha wametengeneza app hizi zitakazowasaidia pamoja na kusaidia ulimwengu katika masuala mbalimbali, kuanzia kwa uuzaji wa bidhaa mbalimbali pamoja na filamu
ikiwa iko tayari kwenye simu yako. Mie nimesha download zangu tayari kuziwekea katika simu yangu ya rununu ambazo zitanisaidia kuhakikisha utandawazi haunipiti. Nikiarifia TV 47 kutoka hapa katika shule ya Jeffrey katika kaunti ya Mombasa, ni Mohamed Atib Abdallah.